inaripotiwa kuwa kuna watu humu nchini ambao bado hadi leo wanaishi ndani ya mapango. Kundi moja la zaidi ya watu 500 lililazimika kutafuta makazi ndani ya mapango kwenye msitu wa Utut katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru tangu mwaka 1982 kufuatia shida ya mashamba na hali ya uchochole ambayo ilikuwa ikiwakumba. Ni maisha ambayo yamejawa na majonzi tele kutokana na changamoto wanazozipitia, yakiwemo magonjwa ambayo yanasababishwa na vidudu vya mwituni, tishio la wanyama pori na hata upweke. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari Kamchemenza, huenda wenyeji hao wakaendelea kuishi maeneo hayo hadi pale serikali itakapoingilia kati, kwani wengi wao wanadai kusukumwa na ugumu wa maisha na msitu huo ndio umekuwa kimbilio lao. Ni msitu wa Utut mjini Gilgil, eneo ambalo kwa mgeni hutodhania iwapo kuna makazi ya watu. Lakini ndani ya msitu huu mna mapango ambayo ndio makao ya baadhi ya Wakenya, hali ambayo bila shaka ni ya kuchosha na hata kuogofya. Lakini kwa Charles Chepkoni hilo sio hoja. Hii ndio stara yake kwa zaidi ya miaka 25 sasa. Ni ya kulalia na hii ni ya kufunika naye. Ni wakati naenda kazi ndio nafanya naye. Hata hivyo makazi haya si ya Charles peke yake, bali kwa zaidi ya watu 500, wengi wao wakivumilia maisha haya kutokana na shida za maisha. Waje kuishi kwa hii mapango ni shida, siko menda kwetu. Kasema kana watu wanachoma makaa hapa tupate chakula ya kukula. Sasa utafanya nini? Utakula nini na watoto? Sasa sisi kakuja hapa, mtu nakujanga tu na tabu yake. Watu wale tulikuwa kwa hawa pamoja wakapata shamba, sisi tukakosa. Sasa ndio tukaona hapa ni afadhali, kwa sababu mahali kama hapa hatukomboi. Ni wenyeji waliohamia msitu huu baada ya kukosa mashamba katika ardhi ya Lari mwaka 1982 na kulazimika kutafuta hifadhi katika mapango haya. Kilichowavutia hususan ikiwa biashara ya kuchoma makaa ambayo wanadai kuwakimu miaka nenda miaka rudi. Kupika 1978 hiyo shamba ikapeanwa. Kupeanwa wenye walichukua watu waliandikwa na hatukupewa. Wale walipewa, sisi tukawa escort ndani yao. Tukakaa. Wakakuja wakalima shamba mpaka nalima raundi ya nyumba. Sasa watoto wakitembea nje anasema mumeharibu vitu yetu, mpaka nyumba ikaanguka. Sisi ndio tukatafuta pale tunakaa, tukapata hapa kama inachomwa makaa, tukahamia hapa. Maisha ya wakazi hawa hayajakuwa ya raha kamwe, shida zikiwasomba kila uchao, na kuishi kwao hapa ukiwa pia kumechangia katika kudorora kwa hali ya msitu. Sasa hata hiyo mimi naitwa Poro ndio alipikwa na nyati, na yeye Kashuri alipikwa na nyati asubuhi akienda maji na kongwa tu, hata bahati tumba ngatobolewa na hiyo nyati. Kuna jamaa tulikuwa tunaishi naye pamoja, tulikuwa tunalala, tukasikia mawe inalia kik. Ndio tukaangalia imetaramuka karibu atumalize, ndio tukahamia kwa mawe ingine. Si hayo tu, wenyeji hapa wanakabiliwa na ugonjwa ambao wanadai kusababishwa na vidudu vya mwituni, madhara ambayo yamewaacha mashakani sihaba kama vile kupofuka. Hii sasa nifanya hivi sungu nini yote ni kisa. Hasa ndio nakumisa hii sasa nachoma sasa kama mtoto mdogo hii. Eneo hili ni mojawapo ya maeneo ndani ya msitu huu wa Utut ambapo wenyeji wamelazimika kulitenga kwa minajili tu ya kufanya ibada kila Jumapili. Na si ibada tu, bali hata kubadilishana mawazo kwa zaidi ya waumini 50. Pia katika hapa kanisani huwa tunakuja kuangaliwa na watu ambao wa hisani njema, wanaotuletea misaada, chakula, wengine ulete mpaka nguo, na upande mwingine wanatuletea matibabu. Huenda mapango haya yakawa tishio kwa wengi wetu, lakini kwa Richard na wenzake wengine zaidi ya 500, mapango haya ndio yamekuwa makao kwa zaidi ya miaka 15. Kamchemenza, KTN, katika eneo la Utut, Gilgil, kaunti ya Nakuru.